Eu vou entrevistar, tá aqui também. Hapa ni uwanja wa ndege wa 4 de Fevereiro wa Luanda nchini Angola. Ardhi aliyoishi Jose Eduardo dos Santos, ardhi aliyoishi Jonas Savimbi. Video hii imechukuliwa kipindi viongozi kadhaa wa kisiasa walipozuiliwa kuingia nchini humo na kusababisha sintofahamu ya kidiplomasia. Isto é organizado por Na hapa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Stefani Wasira anawataka viongozi hao wasinyoshe kidole serikali ya Tanzania. Walikuwa naenda Angola, sio wamewanyang'anya passport. Hapa hujawanyang'anya passport tena, hiyo expire tunawapa. Serikali ikae kimya, sisi tunasimamia airport ya Angola. Naam, viongozi wakubwa wa upinzani karibu 40 kutoka nchi zaidi ya 20 duniani, akiwemo mwenyekiti wa chama cha ACT na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wengine wa Uganda, Kenya na Namibia, Alhamisi ya Machi 13 mwaka 2025 walizuiliwa kuingia Angola, ambako walikuwa wakienda kuhudhuria kongamano la demokrasia lililoanza Machi 13, lililoandaliwa na taasisi ya Brenthurst Foundation kwa ushirikiano na chama cha upinzani cha Angola UNITA, chama alichokianzisha Jonas Savimbi Machi 13 mwaka 1966. Angola ni nchi ambayo tangu ilipopata uhuru wake mwaka 1975 imeongozwa na chama kimoja cha MPLA chini ya maraisi kama Agostinho Neto, Jose Eduardo dos Santos na sasa Joao Lourenço. UNITA, chama kikuu cha upinzani nchini humo, kimekuwa kikiichachafya serikali tangu enzi za Savimbi, na katika uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2022 kulishuhudiwa mchuano mkali kati ya UNITA na MPLA, ambapo MPLA ilishinda kwa asilimia 51 ya kura dhidi ya 44 ya UNITA. Mvutano ni mkali kwa miaka mingi, mvutano uliosababisha kuwepo kwa historia ya vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Na katika tukio hili, UNITA kupitia ofisa wake Rafael Savimbi wameikosoa serikali ya Angola kwa kuharibu sura ya nchi iliyosababishwa na rais kuwa na washauri wabaya. Sasa kundi la vyama vya upinzani barani Afrika kupitia Jukwaa la Demokrasia Afrika PAD limetoa taarifa ya pamoja na kutaja kitendo hicho kuwa ni kampeni ya kimfumo na ya kijinga ya kushambulia na kudhoofisha maendeleo kuelekea demokrasia na uwajibikaji barani Afrika, na hivyo kumtaka rais wa Angola Lourenço kuwaomba msamaha hadharani wakuu wa nchi na wastaafu waliozuiliwa. Ikumbukwe mamlaka za Angola zilisema kuwa kilichotokea ni masuala ya uhamiaji, zikigusia kuhusu utaratibu wa vibali vya kuingia nchini humo vilivyopaswa kufuata utaratibu wa sheria. Ifahamike kuwa baada tu ya kuzuiliwa kwa viongozi hao, ACT Wazalendo ilitoa taarifa ya kushangazwa na ukimya wa serikali ya Tanzania kushindwa kutoa kauli na kuitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ifafanue na kutoa msimamo wa serikali. Ndipo Wasira Ijumaa ya Machi 14 akiwa Vwawa mkoani Songwe akajibu kuwa serikali haihusiki kwa chochote. Airport ya Angola inasimamiwa na watu wa Angola. Labda wana jambo lao wa Angola wanawaachilia shaka, sijuaje. Hawajawaua, wangewaua tungesema kwa nini mnaonea watu wetu. Kuambia tu msiingie, si warudi nyumbani. Othman Masoud kupitia mtandao wa X aliandika kuwa wakati hayo yote yakitokea alikuwa ameambatana na balozi wa Tanzania nchini Zambia, Luteni Jenerali Matthew Mkingule, ambaye pia anaiwakilisha Tanzania nchini Angola, na akaongeza kuwa ukizingatia rais wa Angola ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, kitendo hicho kimeitia doa dhana ya umoja wa Afrika. Jukwaa la PAD lilianzishwa mwaka 2023 na kufanya mkutano wa kwanza rasmi Machi 23 mwaka 2024 jijini Cape Town, Afrika Kusini, na kuweka malengo kadhaa ikiwemo kupigania uwazi, kupigania demokrasia na uwajibikaji serikalini, pamoja na kuchukua hatua dhidi ya viongozi wanaodhulumu uchaguzi.